Maafisa wa CID wanaendeleza uchunguzi wa kubaini kiini cha mauaji ya watu wawili katika mtaa wa South B hapa Nairobi. AmiJudith Wanjiku Mwai pamoja na mwanawe wa kike Catherine Nyaguthie walipatikana mwendo alasiri wakiwa wameaga dunia. Maiti zao ziliondolewa na kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kwa uchunguzi unaotarajiwa kufanyika hapo kesho. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Elfas Lagat ambaye anaarifiwa yuko katika eneo la mkasa huo. Naam, bila shaka swali ni kwamba kwa kipindi cha saa 2-3 hivi ni kwamba maafisa wa DCI wamekuwa kiendeleza uchunguzi hapa katika nyumba ya Judith Wanjiku Mwai ambaye pamoja na mwanawe wa kike ambaye bila shaka ni Catherine Nyaguthie Mwai walipatikana hapo jana kama wameaga dunia kwa namna ambaye ina utata ambaye ijeleka hadi wa sasa. Kumbuka bila shaka tumeweza kuongea na walinda usalama katika eneo hili wakitueleza kwamba mwendo wa Jumapili, mwendo wa asubuhi saa 8 ya asubuhi ni kwamba waliweza kuingia nyumbani kwao na tangu Jumapili mwendo wa saa 8 ni kwamba hawakuwa wameonekana hadi mwendo wa saa 9 hapo jana ambapo dada yake mmoja aliweza baada ya muda tu kujaribu kuwasiliana kwa rununu hawakuwa wanaweza kupata Judith pamoja na mwanawe, ikamlazimisha jamaa huyo kuweza kufika hapa na ndipo akangamua kwamba Judith pamoja na mwanawe ambaye ni wa miaka 47, Judith akiwa wa miaka 73 wakapatikana hapa kama wameaga dunia. Hii leo tunaona kwamba maafisa uchunguzi wa DCI bila shaka wanaendeleza uchunguzi. Ukiweza kutizama pale nyuma ni maafisa wa DCI na vile vile eneo hili limeweza kuwekwa huo ukanda ambao bila shaka unatazama kwa sasa. Bila shaka jirani wa eneo hili wakina Judith pamoja na walinda usalama hapa wakiweza kuandikisha taarifa zao kuelezea walikuwa wapi wakati huo, ni nini wanafahamu haswa kufuatiana na swala hili lote. Tumeweza kuzungumza vile vile na jamaa wa Judith wakitueleza kwamba wametoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo ambayo miili hiyo miwili imeweza kufikishwa ili kufanyia uchunguzi zaidi, lakini upasuaji hujafanywa kufuatia agizo la DCI kuweza kumaliza uchunguzi ili kuweza kuwezesha harakati ya kufanya ama upasuaji wa mwili ili kuweza kungamua haswa kiini cha mauaji. Lakini bila shaka uchunguzi wa mwanzoni kionyesha kwamba wawili hao waliweza kunyongwa, manake ikionekana na alama ambayo maafisa wa usalama maafisa wanaoendeleza uchunguzi waliweza kungamua ni kwamba walikuwa na alama kwenye shingo ikionyesha ama kidirisha tu kwamba kuna uwezekano kwamba chanzo cha kifo vivo vyao ni kwamba walinyongwa. Jambo la kutatanisha zaidi swali ni kwamba hakuna chochote kilichoibwa katika nyumba hii ambayo ni namba 275 hapa katika eneo la Golden Gate, eneo la South B jijini Nairobi. Hivi sasa ni kwamba maafisa wanaendeleza uchunguzi na bila shaka pengine tu jamaa ambao wako hapa wanataka tu kujua, wanataka majibu kujua nini haswa ilisababisha jamaa wao ambaye bila shaka ni Judith Wanjiku na pamoja na Catherine Nyaguthie kuweza kuuawa kwa njia yenye utata sana. Ni jambo ambalo tunazidi kuangazia kwa sasa na bila shaka umeweza kutazama kwamba maafisa wa DCI wanaendeleza uchunguzi na ni jambo ambalo bila shaka tunazingatia. Tumeweza kuelezwa kwamba hawa wawili walikuwa wakarimu, ni watu ambao walikuwa na ushirikiano wa karibu pamoja na jamaa zao, mabinamu vile vile dada zao. Sasa ni swala ambalo bila shaka uchunguzi utakapokamilika tutaweza kungamua haswa ni nini kilisababisha mauaji hayo ya utata.